Ati mengine anajaribu kununua watu, ananunua wabunge, hata wale makandidati ambao walianguka. Ati president elect, president shit. President, president elect sio mwingine ila ni nani? Nani tena? Sawa sawa. Na hiyo tutaonyesha. Tutaonyesha. Mliona ati yule mwizi mkubwa yao anaita sijui Chebu Theater. Huyo ametangaza ati yo yeye kwanza aone hata haya ma wale ma commissioner nne wametoka wamesema hii si haki, hii ni wizi kubwa. Hii amebaki yeye peke yake, hata wale wawili waliogopa kwenda na yeye kule kwenye nini, kwenye microphone. Ameingia katika hiyo kumbi peke yake, na hiyo commission iko na wanachama saba. Sita hawakuwe pale. Yeye ameenda pale peke yake, maana yake alikuwa ameshapewa hongo kubwa, akaenda pale kutangaza. Sasa tena yeye hataoni haya, anasema hiyo chaguzi ya Mombasa na ya Kakamega yaendelee kama iko hapo. Tunasema hizi uchaguzi itafanywa chini ya usimamizi ya naibu wa chairman ya IEBC. Bwana Chebukati kama mshtakiwa disqualify himself, ajiondoe katika hii uchaguzi ambao inaendelea, awajifanye na wale watu ambaye hawana upendeleo. Mwelewa vizuri. Sasa mimi natangaza hapa, Bwana Chebukati should disqualify himself from presiding over the elections in Kakamega and Mombasa, ili haki iweze kutendeka hapa. Sasa hapa Mombasa na Kakamega ni kipima joto. Natakwa si nyinyi kama wana Azimio na wana Jubilee na wana Chungwa na wana Wiper, nyote kutoka hapa murudi nyumbani. Kampeni tulimaliza, iliyobaki sasa ni kuambia watu wetu wajitokeze siku ile, siku ya Jumatatu, wajitokeze wote kwa wingi, waende wapige kura Abdul Somad Sharif Nasir. Hiyo ndio sababu mimi nimekuja. Kwanza nimekuja kusema poleni, pili kutia nyinyi moyo. Nataka nyinyi mkienda kile mali mmetoka Kisauni, Nyali, Mbita, Likoni, Changamwe, Jomvu, kila mahali hatutaki muti yetu yote ilale, hatutaki kwa yote ilale. Manake mnajua sasa viti tano tayari zimepita, imebaki moja peke yake. Kwa hivyo saa ingine watu wengine watasema ni gavana peke yake, MCM sachaguliwa, mama amechaguliwa na senator. Hapana. Tunataka wafuasi wetu wote wasikufe moyo, wajitokeze kwa wengi zaidi siku hiyo, ionyeshe ionekane ya kwamba Mombasa ni Azimio zone. Sawa. Hiyo vile vile itatia sisi, itamotisha watu wetu ambao wako mahakamani huko. Kwa hivyo hii kura mnapiga hapa na vile vile napiga kule kwetu kule mahakamani, ionekane ya kwamba
kama hawangetoa uchaguzi wa gavana Kakamega na Mombasa, ushindi wetu ungekuwa hata kubwa zaidi kuliko hapo. Tumeona vizuri. Kwa mimi nasema nataka nyinyi nyote mkitoka hapa mwe mabalozi ya baba. Balozi ya baba. Kile mahali mnaenda mwambie watu wetu jitokeze. Vile bwana Shabala alisema kila mmoja wenu atapate watu 100. Hiyo itakuwa ni watu 300. Hiyo inatosha. Tosha gari. Tosha gari. Utafanya namna hiyo? Ndio namna hiyo. Wangapi mmekubali kufanya hiyo? Nione mkono wenu hapa. Azimio. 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 Hawana azimio msilale. Azimio msilale. Bado mapambano, mapambano, mapambano. Bado mapambano, mapambano, mapambano. Bado mapambano. Mama msilale. Mapambano, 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 mapambano. Vijana msilale. Vijana msilale. Bado mapambano, mapambano, mapambano. Bado mapambano, mapambano, mapambano. Bado mapambano, mapambano, mapambano. Azimio. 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 Asanteni sana. Kesho yetu tuenjoy, hauna baya. Unaiona cheche, unaiona cheche. ODM ndio chama, Baba Raila ODM.